Nana, aliwa nephew wake Moses. Na vile nimesema kienda aliwapia nephew wake Namazi. Alitumana na wakauwaliwanga. Lakini akasirisha kabisa. Ili hata mimi nikasirika. Nikuwa Nana. Nana alichoma nyuma ya Redempta. Akidhani ya kuwa Leo yuko ndani. Unajua Leo alikuja akadiscover kuwa Nana alimuua David Mukabe. So umebetray Nana. Jambo umetesa. Umebetray Nana. Na mnyama kama wewe. Mungu tafadhali nisamehe kwa sababu ya hili tendo, lakini singeendelea kuishi kwa hii dunia na huyu mnyama. Usiwahi pata amani huko, unaenda jehanamu.